character. Be holy. Be righteous. Be God-fearing. Live a separated Christian life, separated from the moral decay of this world, that you may enter the day of rapture into the promises of God, into the eternal state, that you may live your life here, heavenly focused. This is your time before the rapture. Bwana anasema kwa wazi kabisa hapa ya kwamba huu ndio wakati ambapo ni wakati wa kanisa la watu mataifa. Na Bwana anasema ya kwamba wakati ambapo amedhihirisha ahadi hizi kama vile ahadi kuhusiana na kutukuzwa, ahadi ya kutukuzwa, ahadi ya kuingia katika Yerusalemu mpya. Hivyo basi Bwana anasema ya kwamba mwapaswa kubadilisha maisha yenu hapa duniani ili kwamba mtake kwa watakatifu na wenye haki na wakumcha Mungu na wenye toba na kuishi maisha ya kuingia katika Yerusalemu mpya. And we are going to take a short break, and during that short break I would want the radio team to play on radio the footprints of the Lord when he was walking by the border of Israel, when I called him to go, God the Father, to go and defend Israel. In Israel, he walked and his footprints can be heard. We're going to take a short break, and I know the broadcast team, they are going to forward a clip to the, whoever is in the studio, and Joanne, Senior Joanne is also going to direct him to make sure he gets that clip and plays the footprints, that you may hear the footprints of the Lord walking when I called him to come and defend the borders of Israel. There he touches down, because that's the promised land. Then he walks there, he hears footprints. But in the Gentile world, he either settles on the tent or settles on my head. But before we do that, I want to summarize it this way, that the Lord has promises placed for the church in the Bible. Katika mtasari, ninataka kusemea kwamba, Bwana anazo ahadi ambazo ameahidi kanisa katika Biblia. And these promises talk about God's love for his own creation. Na ahadi hizi zinazungumza kuhusiana na upendo wa Mungu kwa uumbaji wake mwenyewe. However, sin is the one that corrupts and defiles that love between God and his creation. That's what the Lord is saying. That's why he's encouraging you through those promises to live a holy life, a sinless life. Lakini hata hivyo, dhambi ndiyo ambayo inafisadi, dhambi ndiyo ambayo inaharibu kabisa, dhambi ndiyo ambayo inafutilia mbali huo upendo wa Mungu Baba na viumbe vyake. Ndio sababu anasema ya kwamba mpate kulenga katika ahadi hizi ambazo amewapatia. And therefore that's why you see the Lord presenting gifts and rewards. Na ndio sababu mnaona Bwana akidhihirisha na kuonyesha zawadi na tuzo for those that would choose a holy life and lead others into holiness. Kwa wale ambao watachagua maisha matakatifu na kuwaongoza wengine kuingia katika utakatifu. In other words, the Lord is saying that he has set out to massively, abundantly bless those who will help him to carry out his agenda to eradicate sin from that love, from the love he has with his people. Kwa maneno mengine Bwana anasema ya kwamba amejitokeza wazi wazi kabisa ili kwamba kuwabariki na ukuna utele kabisa wale ambao watamsaidia ili kwamba kuondoa dhambi kutokana na ule upendo wake, upendo alionao na viumbe vyake. Amesema ya kwamba sasa unaona wazi wazi ya kwamba amejitokeza kuwabariki kwa utele wale ambao watamsaidia kuendelesha agenda yake, hiyo plani yake ya kuondoa dhambi katika lile upendo anayo kati yake na viumbe vyake, that he may bless immensely those who will help him to carry out his plan to eradicate sin from that tremendous love he has for his creation, to bring forth a people that are his own, to bring into the eternal state, the home of the righteous. Anasema ya kwamba amejitokeza na kukusudia kuwabariki kwa utele kabisa wale ambao watamsaidia kuendeleza lile agenda lake la kuondoa dhambi kikamilifu kabisa kutoka ndani ya ile upendo alionao katika viumbe vyake ili kwamba wapate kuingia katika unyakuzi, katika umilele. And among those promises that he has promised those that will help him accomplish that agenda of eradicating sin from that divine love he has for his creation, among those promises are the following.
Na hivyo basi miongoni mwa zile ahadi ambazo amekusudia kuwapatia wale ambao watamsaidia kuendeleza ajenda yake ya kuondoa dhambi kutoka ndani ya lile upendo alilonalo na viumbe wake ni wafuatao: the tree of life, access to the tree of life, kufikia mti wa uzima. You see in Revelation chapter 2 verse 7, the Lord breathes, he breathes his life into mankind. Nona katika kitabu cha mwanzo sura ya pili mstari the Lord breathes, he breathes his life into mankind. Bwana alipuliza uhai wake ndani ya mwanadamu. And then Genesis 3:24, he shuts man out of his presence because of sin. Halafu kwenye kitabu cha mwanzo sura ya 3:24 anamfutilia mbali kabisa bin Adam kutoka katika uwepo wake, kutoka kwa mti wa uzima, kutoka na dhambi. And yet you see Revelation chapter 21 verse 1, he now admits man into the new heaven. Na ilhali muona katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa kwanza ya kwamba sasa anawaingiza bin Adam ndani ya mbingu mpya. The second death will not touch them. That's one of the promises he gives to the church. Kifo cha pili hakitawaguza. Hiyo ndio mojawapo ya ahadi ambayo anayowapatia kanisa. In Revelation chapter 21 verse 8, you see those that will be involved in the second death. Katika kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa 8, maona wale ambao watahusika katika kifo cha pili. Verse 7 it says those who are victorious will inherit all this, meaning the new Jerusalem, and I will be their God and they will be my children. Mstari wa 7 anasema ya kwamba kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 7 anasema ya kwamba yeye atakayeshinda atayaridhi haya yote, nami nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Verse 8 it says but those who are cowardly, they are unbelieving. Mstari wa 8 anasema ya kwamba lakini waoga wasioamini, the vile and the murderers, wachafu na wauaji, the sexually immoral, wazinzi, those who practice magic arts, wachawi, the idolaters, waabudu sanamu, and all liars, pamoja na waongo wote, they will be consigned a place in the fiery lake of burning sulfur. Mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Then he says, this is the second death. To be thrown into that lake is the second death. You don't want to be there. Na kisha anasema kwamba hii ndiyo mauti ya pili. Kutupwa katika lile ziwa la moto, hii ndiyo mauti ya pili. Hutaki kuwa hapo. So when the Lord wants now to bless those, to abundantly bless those who will help him carry out his plan of removing sin from his divine love on his creation, on his people, those that will help him achieve that, when he wants to bless them, he promises them the tree of life that sin had locked man from. Hivyo basi wakati ambapo Bwana anataka kuwabariki kwa utele wale ambao watamsaidia kuendeleza ajenda yake ya kuondoa dhambi kutoka katika upendo wake mtakatifu alionao kwa ajili ya viumbe vyake. Hivyo basi jambo la kwanza anawaahidi mti wa uzima, kufikia mti wa uzima. Where sin had locked them out from. Mahali ambapo dhambi ilikuwa imewazuia wasifike. Then he promises them that the second death will not touch them. That's very powerful. Kisha anawaahidi ya kwamba kifo cha pili hakitawaguza. Hiyo ni nguvu kabisa. The third one, he promises them the hidden manna. Ya tatu anawaahidi manna iliyofichika. That hidden manna that you see was hidden inside the Ark of the Covenant in a jar. Hiyo manna ambayo mwaona ya kwamba ilikuwa imefichwa ndani ya sanduku la agano katika bakuli. Its spiritual significance is very powerful. Mana yake, one day if I get time to open for you that. Mana yake ya kiroho ni ya nguvu sana kabisa. Siku moja iwapo nitapata nafasi ya kuwafunulia hiyo. Because when the Lord took us into the throne room of God and then the cloud of the cherubim of glory brought the Ark of the Covenant. Kwa sababu wakati ambapo Bwana alitupeleka ndani ya enzi ya Mungu Baba na kisha makerubi wa utukufu wakaleta sanduku la agano. Then when he came himself in his cloud that came to Kisumu and then he sat on that mercy seat while we were in the throne of God, the throne room.
Alafu wakati yeye mwenyewe alipokuja katika wingu lake kuu nzito kabisa, huyo wingu ambaye alikuja pale Kisumu, alafu akaja juu ya hiyo kiti cha rehema akaketi pale, tukiwa bado ndani ya mle kiti cha katika enzi. Mbinguni tafadhali. Tukiwa bado mbinguni ndani mwa enzi. Then he called us now to go and look inside the ark of the covenant while he was sitting on the mercy seat. Hivyo basi sasa akatuita ili kwamba tupate kwenda na kuangalia ndani ya lile sanduku la agano wakati ambapo alikuwa ameketi kwenye kiti cha rehema. That's why I saw a Bible inside. Ndio hapo ndipo sasa niliona Biblia mle ndani. Among other things that I saw, the Bible also I saw there. Miongoni mwa vitu zingine ambazo niliona, niliona Biblia pia mle ndani. That now replaced the jar of manna, the hidden manna. Ambayo sasa ilibadilisha ambayo sasa ilienda the jar of manna real fast, ambayo sasa ilienda katika sehemu ya ile bakuli ya manna. Okay, badilisha. Okay, so that replaced the jar of manna. Ambayo sasa ilibadilisha ile sasa bakuli ya manna. And then lightning struck the ark of the covenant 3 times. Halafu sasa umeme wa radi ikaipiga lile sanduku la agano mara tatu. While we are inside glory, inside heaven, at the throne room of God. Oh, Swahili translator cannot even wait for the Lord to speak. What is this today? This. And lightning struck the ark of the covenant 3 times, and we sat on one side of the mercy seat. Na hivyo basi, umeme wa radi ukaipiga hiyo sanduku ya agano mara tatu, na hivyo basi tukaketi upande mmoja wa hiyo kiti cha rehema. On the other side of the mercy seat was seated Daniel alone. Daniel, the prophet of the Lord, was sitting alone there. While the 2 prophets of Yahweh that you see on the earth now were seated on one side alone. On this side. Hivyo basi, upande mmoja wa kiti cha rehema, Danieli, nabii wa nyakati za mwisho, alikuwa ameketi upande huo yeye peke yake, ilhali manabii wakuu wa kutisha wa Mungu Baba ambao mnawaona sasa hivi wakihudumiani sasa hivi, hivyo walikuwa wameketi ule upande mwingine wa kiti cha rehema. Even the stripes of our garments were different. Hata mistari za mavazi yetu zilikuwa tofauti. And so he promises access to the tree of life, and the second death will not touch them. Those that will help him to achieve his agenda on the earth, to eradicate sin from his great divine love that he has for his people, that he wants to bring into the New Jerusalem. Hivyo basi, anawaahidi kufikia mti wa uzima, na pia anawaahidi kifo cha pili hakitawaguza, hawataona kifo cha pili kwa wale wote ambao watamsaidia kuendeleza ajenda lake na kufutilia mbali na kuondoa dhambi katika upendo wake mtakatifu kwa watu wake ambao anataka kuwaleta katika Yerusalemu mpya. And so the promises of God, the tree of life, access the tree of life, that's where God the Father himself is. Hivyo basi ahadi za Mungu kufikia mti wa uzima, hapo ndipo Mungu Baba Mwenyezi mwenyewe yupo. Then he promises the Gentile Church the second death will not touch you. That's amazing. Na kisha anaahidi kanisa la watu mataifa ya kwamba kifo cha pili hakitawaguza. Hiyo yashangaza kabisa. Because we know now the second death is the lake of burning sulfur. Kwa sababu tunajua vyema kabisa ya kwamba kifo cha pili ni lile ziwa la moto liwakalo kiberiti. He promises them hidden manna, to give them hidden manna. Anawaahidi kuwapatia manna iliyofiche. He promises them a white stone which gives you access into the banquet. Once you're in heaven, there's a white stone he will give you on which your name is written. Only you know that name. Only you and Christ. Christ alone and you alone know that name he has written on it. Meaning he will give you a new name. And that name is on a white stone. So that white stone will give you access to the venue where the banquet will take place. The banquet of the wedding supper of the Lamb will take place in heaven. Hivyo basi pia jambo jingine, anawaahidi kuwapatia jiwe jeupe, na katika jiwe hilo jeupe litaandikwa jina ambalo wewe peke yako tu na Masia ndio ambao mtajua ni nini ambacho kimeandikwa katika jiwe hilo. Na hivyo basi jiwe hilo jeupe ndilo ambalo litakusababisha upate kuingia katika karamu ya harusi ya mwanakondoo wa Mungu mbinguni. And so that new name is now the completion of your redemption. It will be speak the height, the completion of your redemption.
Hivyo basi hilo jina jipya ndio ambayo itazungumza kuhusiana na ukamilifu wa ukombozi wako, kilele cha ukombozi wako. So just like the son, excuse me, the sons of Jacob, that sons of Jacob, that new name will now, for example, the Israel, they are called the sons of Jacob, the children of Jacob. Hivyo basi kama vile Israeli wanaitwa wana wa Yakobo. So that new name also will assign you to God. The way that name will now include you, make sure it says that you now belong to the family of God. Hivyo basi jina hilo jipya sasa litakuambatanisha wewe na kukungamanisha wewe na Mungu, ya kwamba kusema ya kwamba wewe sasa ni milki, familia ya Mungu. And that's why you see in 2 Peter chapter 1 verse 4 he says, ni sababu muona kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 asema, through these he has given us his very great and precious promises, ya kwamba kupitia hii ametukatia ahadi zake kuu na za dhamana kabisa, that so that through them you may participate in the divine nature, ili kwamba kupitia hayo mpate kuwa washirika wa asili wa kiungu, having escaped the corruption in the world caused by evil desires. That is the highlight of your redemption completed. Baada ya kuepukana kutokana na upotovu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa mbaya, hivyo basi hiyo ndio itakuwa kilele, utimilifu mkuu kabisa wa ukombozi wenu. So he promises access to the tree of life to the Gentile church. Hivyo basi anaahidi kanisa la watu mataifa kufikia mti wa uzima. The second death will not touch you. Kifo cha pili hakitawaguza. He promises to the holy to give them hidden manna. Anawaahidi watakatifu kuwapatia manna iliyofichwa. To give them a white stone which will be required at the entrance into the venue of the wedding banquet in heaven at the gate. Atawapatia jiwe jeupe ambalo litahitajika kwa ajili ya kuingia katika sehemu ya harusi, karamu ya harusi ya mwanakondoo katika lango. So that stone will give you access now, that white stone will give you access into the venue of the banquet. Once they read your name, they will take it to where your seat is. Hivyo basi sasa hilo Once they read your name on that stone. Hivyo basi hilo jiwe jeupe ndilo ambalo litakusababisha upate kuingia katika mahali pale pa harusi, mara tu watakaposoma jina ambalo limeandikwa katika hilo jiwe jeupe, basi watakupeleka hadi uketi kwenye kiti chako. And then the new name is what now assigns you to the family of God, to the new Jerusalem, to the eternal state. Halafu sasa jina jipya, hilo jina jipya ndilo sasa litakuingiza katika familia ya Mungu, katika Yerusalemu mpya, katika hali ya milele. That is what now will confirm to you that your citizenship is in heaven now, because now you'll be attached to another kingdom. Hiyo ndio ambayo itakudhibitishia ya kwamba uraia wako sasa ni wa mbinguni, kwa maana sasa hiyo ndio ambayo itakuungamanisha kwa ufalme mwingine, the kingdom of God himself, ufalme wa Mungu mwenyewe. And number six, the power over nations. So you'll be given thrones and crowns to rule. Na jambo la sita, mamlaka juu ya mataifa. Hivyo basi, utapewa enzi na mamlaka ya kutawala. Nimesema mataji na enzi tafadhali. Can we be serious when God is speaking to the nations? Hivyo basi jambo la sita, mtapewa mamlaka juu ya mataifa, kumaanisha ya kwamba mtapewa mataji na enzi za kutawala mataifa. Number seven, you'll be given a white garment. Jambo la saba, mtapewa vazi jeupe. Number eight, your name will now be in the book of life right there. Jambo la nane, jina lako sasa litakuwa katika kitabu cha uzima moja kwa moja pale. Number nine, you'll be a pillar in the temple of God. Jambo la tisa, utakuwa nguzo katika hekalu la Mungu. And then number ten, you now will sit with Jesus on his throne. Jambo la kumi, sasa utaketi pamoja na Yesu katika enzi yake. Revelation chapter 3 verse 21. Kitabu cha Ufunuo sura 3:21. To those who are victorious, I'll give the right to sit with me on my throne, just as I was victorious and sat down with my Father on his throne.
anasema yeye ashindaye nitampa haki ya kuketi pamoja nami kwenye kiti changu cha enzi kama vile mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na baba yangu kwenye kiti chake cha enzi. So we see very clearly that God is calling the Gentile church, he's calling mankind. Hivyo tuona wazi kabisa ya kwamba Mungu analiita kanisa la watu mataifa, anawaita bin Adam. God is still calling people and looking for his own people, people that he can call his own. Bwana bado anawatafuta watu, na bado anawaita watu, watu ambao anaweza kuwaita walio wake mwenyewe. Remember, he called Adam and Eve. Kumbukeni kwamba aliwaita Adamu na Hawa. He called Abraham. Alimuita Abrahamu. He called Enoch, he called Noah. Alimuita Enoki, akamuita Nuhu. He called Abraham, he called Isaac and Jacob. Akamuita Abrahamu, Isaki na Yakobo. He called his prophets, speaking with you now. Aliwaita manabii wake, wanaozungumza pamoja nanyi sasa hivi. He called Israel as a nation. Aliita Israeli kama taifa. And he has called the church also. Na ameliita kanisa pia. But he's afraid that pride and rebellion is what normally keeps people from the call, mankind from that calling of God. Lakini ana hofu kwa maana kiburi na ujeuri ndio ambayo inazuia na kufutilia mbali na kuweka watu kando kutokana na huo mwito wa Mungu. People fear loss. Many times people fear that when they respond to the call of God, there is something they fear they will lose. Their friends or their way of life, these funny things of the world, this life on the earth. Sometimes they run into that kind of fear. It's amazing. Watu wanaogopa kupoteza vitu. Kwa wakati mwingine watu wanaogopa ya kwamba wakati ambapo wataitikia mwito huo wa Mungu, wanaogopa eti kupoteza marafiki zao, kupoteza vitu ambavyo wamemiliki hapa duniani. Yashangaza. Remember Jonah was called and he ran away, running away from God's calling. Mwakumbuke ya kwamba Yona aliitwa naye akakimbia akatoroka mwito wa Mungu. And so when we come back after a short break, I want to look at how God, what is God looking for when he's calling you. Hivyo basi wakati tutakaporudi baada ya pumziko fupi, nitataka kuangazia je, ni nini ambacho Mungu anatafuta, anaangalia wakati anapokuita. We'll see that God looks for a certain type of heart. Tutaona ya kwamba Mungu anatafuta aina fulani ya moyo. And then after that, we'll begin the message of tonight. Alafu baada ya hiyo tutaanza ujumbe wa usiku wa leo. The Messiah is coming. Masia yuaja. Thank you. Asante.